Rich kid na mado, bila nashika mandenga mbako tata ni commander in chief, kule pesa nikiogelea after this. Yo, wangojo ni talk. Buddha boss, nanga pupa, come no fala block. Leta usoro ujwe ni nani umbunya nyimna nusa. Kushuka na mtiri ya mboka ni beti, juveva ishiki, ngi usa na pata. Harry King D. Bowie. Yo, I go by the name Harry King the boy, baddest skanking king in 254. Na niko na gang ingine moja hatari, mnajitaje? Bloody Thugs. Ma, mko ready ama? Always man in danger. Kwa hivyo tuanze kitu? Haina kama neno. Tunaanza pande gani? Yeyote hiyo, si ndio? Ndio. Listen, Mr. G. Cheki, yuko katiba masaa yake lazima kipas. Siati nini minister Uranus kama mas. Wezi lalisha kwa bash na uko na as. Miku wanga bazu na wasupo nita night nurse. Kuda lazimu neshimu maji amu tangi wa mandiki. Mindo bazenga obebanga ndogo ile design ya mkidi. Msupa bro kijipa na cheza kimimi koni konini. Legendary kama Mandela mbreze kidis lazima kindenga. Rap game mini kona mwa Kenya, Sultan na madola na tema. Mask off, motherfucker na shingo na weka nkanjo bilo 0 degrees. Mission biki kuna siku joni tafika BET hapo the nominees. Stitch beat una go, rich kid na mado. Bile na shika mandenga mbako tata ni commander in chief. Kule pesa ni kiogelea after this wataongea. Wacha tunukie wache, utawaua. Wacha tunukie pande ingine. Hey, bro. Hey, moto. Tulia kwanza. Hey, utaua bana biti yote. Tuende upande nyingine. Twende. Yo. Viking ghetto. Hey, mtani bigi na vile wagodho wameshona kwa wingi. Kwa mechi ushindi, juvilu na daipu na miko wingi. Mitaro ni nyingi, bazenga na kufa na kutu kwa chili. Jua chili ni nyingi, moro na daiku baki na demu rota. Ya na stiki, juvethi ni bigi. Na daiku shuka na mtiri ya mboka ni beti. Juveva ishiki, ngeusa na pasa mebeba. Cheki yo titi, anapiga mchoki. Steam ni mob, jukeji meshona, ni kremi na zidi. Luku na piga fans ni wengi kwa stage ya upiti. Naivasha mbogi ni genje tripa ikosi. Shombo toka na mbogi. Naivasha mbogi ni genje tripa ikosi. Shombo toka na mbogi. Viki ni thika nipata zabi kama sai na seti. Yo. Listen. Yo, wangojo ni talk. Buddha boss, nanga pupa, come no fala block. Leta usoro ujwe ni nani umbunya nyimna nusa. Shida zangu awezani bro, staki pupa, bitisi kuanga lighter. Mbogi, ngumu sima fighter. Nama odi, nare, biti ndani nama odi. Nare, built in dani, nama odi. Searching for mula the dinare. Mani gariba ni nare. Redeeming for paper ni stuke ni kishikangoare. Nikla this dinare, kashike shamba moyale. Nikatese mbaka kitale, nikiwa fiti sisare. Odi adala, peleka goala, siya mafala, ego the trust. Nige manige yuhola for ji, na nikona pan, nataka kuspoil. Bogi ya people na dhani ni real, na dhani not, nataka nipe. Nataka nikonja nipe the bill, yo. Na minuva, na daika super. Mwili mebeba figia chupa. Minta kasunda, pesa za odisi za dumba. Mocha kagumba. Mbaya. Ati sabi misema muna toa doba ingine soon. Muna toa soon. As Bloody Thugs. Mm-hmm. So, tuliwangusha High Guns. Mm-hmm. Na so, na ingine tunajita the baddest. Mm-hmm. Baddest ikonjani na kamna ubaya. Wachana nasa High Guns. Mm-hmm. Baddest nayo. Mm-hmm. Mbaya siku zote itakuwa high hata kuliko yo High Guns. Wewe umesema unajiita nani? Yeah. I go by the name GLENOX. Mr. G mwenyewe na Kondakas. Bwali walivie kale kitu kaka wao usema pale vo mbele.
Bye. Uza, uza. Capital M ni ya madness, Madigolo. Madigolo. It is what it is. Baddest. Baddest. Kwanza mtani Naivasha. Hebu ambieni wacha. Always mtani Vashu. Vashu siku zote. Vashu ndo mtaa. Wambia wagoje episode 2 yenu mbaya mbovu. Tumwambia aje. Baddest iko njiani. Ina kama na ubaya. We signing out. Peace. Harry King D. Boo.